Yeye nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Lakaa, Kadash. Ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, ambapo linamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo. Kwa lugha ya Kiebrania anaitwa Yahawashai, ambapo inamaanisha anayeokoa. Au kwa Kiingereza tunasema the deliverer. Anayeokoa, anaokoa kina nani? Anaokoa wana wa Israeli, au tunasema makabila 12 ya Israeli. Makabila 12 ya Israeli ambao wa hivi leo ni mnaoita maniga, wa Hindi wekundu na Martinos. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri injili kwa makabila 12 ya Israeli, kuhusiana na toba, au kwa lugha nyingine tunasema kuhusiana na ondoleo la dhambi, ambalo ondoleo la dhambi limekuja kwa sadaka ambayo alifanya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yahawashai, ambaye alikufa ili kuwakomboa wale watu ambao walikuwa chini ya sheria, tunasema chini ya laana ya sheria, ambayo laana ya sheria imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Ambapo hiyo laana ya sheria inawahusu wale waliopewa sheria, ambao ni wana wa Israeli. Kwa hivyo leo ni Jumamosi nyingine ambao tupo hapa nje kuhubiri injili kuhusiana na ondoleo la dhambi, kuhubiri injili kuhusiana na kufunguliwa kwa wafungwa. Unaona? Hiyo tunaendelea. Tuende kwenye kitabu cha Isaya kwanza. Unaona? Kitabu cha Isaya 9. Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Isaya 9 kuanzia 1, anakuambia: lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hata kosa changamko, hapo kwanza aliingia nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ngambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Kwa hiyo alikuwa Isaya anaongelea kuhusiana na sehemu ambazo Yahawashai alipitia. Anakwambia alienda ufukweni kwa Zabulon, ambao anasema ni ngambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, ambao hawa mataifa wanaongelewa hapa ni wale makabila 10 ya Israeli. Yale makabila 10 ya Israeli ambao tunasema waligeuka wakawa kama mataifa, kwa sababu walikuwa wanafuata taratibu na tamaduni za mataifa. Unaona? Kwa hiyo hawa pia Yahawashai alienda kuwahubiria kuhusiana na injili ya ukombozi. Alienda kuwahubiria habari njema, ambapo kipindi hicho kulikuwa kuna mgawanyo kati ya makabila 12 ya Israeli, makabila yale 10 na makabila yale matatu. Unaona? Na mgawanyo wao, haya makabila matatu ambayo yalikuwa ni Yuda, Benjamin na Lawi, walikuwa wanadai kwamba yale makabila 10 mengine walishakuwa mataifa, kwamba Mungu amewakatilia mbali. Hapo ndio unaenda kusoma Warumi 11 pia. Warumi 11 ambayo ilikuwa inaongelea mzabibu mwitu na mzabibu safi. Akiongelea yale matawi ya mzabibu safi yaliyokatwa yakapandikizwa matawi mengine ambayo yalikuwa ya mzabibu mwitu, ili kufanya mzabibu mmoja. Hiyo ilikuwa inaenda inaongelea kuhusiana na kupatanishwa kwa makabila 12 ya Israeli, kupatanishwa na kuwa kitu kimoja, kupatanishwa na kuwa taifa moja. Na tumepatanishwaje? Tumepatanishwa kwa damu ya Yahawashai, ile sadaka aliyojitoa Yahawashai kufa msalabani kwa ajili ya taifa la Israeli. Hapo ndipo patanisho letu na Mungu likatokea. Hapo ndipo patanisho kati ya makabila 12 ikatokea.
ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 11 wanakwambia kwamba Yuda na Efraimu, ambapo Yuda alikuwa anaongelea ule ufalme wa Israeli wa kaskazini na Efraimu alikuwa anaongelea ile makabila 10 ambayo yalikuwa inaitwa ule Yuda alikuwa ni ufalme wa kusini, Efraimu alikuwa ni ufalme wa kaskazini, ambapo Yuda alikuwa anaongoza makabila yale matatu, Efraimu alikuwa anaongoza yale makabila 10. Kwa hiyo ile daraja lililokuwepo kati ya makabila, ule mgawanyiko ya hawa shayari ilikuja kuziba. Unaona? Na hiyo ni moja kati ya laana zetu, kuchukiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunaendelea Isaya 9 na kuambia watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wakina nani hawa waliokwenda katika giza? Wana wa Israeli walipoanguka kutoka katika neema ya Bwana, wakabadilika wakawa mataifa. Unaona? Wana wa Israeli wote walibadilika wakawa mataifa, waligeuka wakawa mataifa. Unaona? Baada ya kukosea Mungu. Ndio maana naambia kuna mzabibu ambao ulikuwa ni mzabibu safi ukawa mzabibu mwitu. Au ukienda kusoma hata kwenye kitabu cha Yeremia, unaona? Anakuambia imekuwaje ule mzabibu safi umekuwa mzabibu mwitu. Ngoja tuone. Hii ni kitabu cha Yeremia. Shika Yeremia 2. Yeremia 2:21. Anakwambia nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu. Kwa hiyo hapa Yeremia alikuwa anaongelea nani? Hapa alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Tutathibitisha huko, anakwambia turudi kwenye Yeremia 2:1, anakwambia neno la Bwana ambalo ni haba Shemu wa Shari kanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi. Masikioni mwa Yerusalemu ni wapi hapo? Masikioni mwa Yerusalemu, Yerusalemu huwa inasimamaga badala ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ukisoma ukarudi Yeremia 2:21, anakwambia nilikupanda mzabibu safi, sasa umebadilika umekuwa mzabibu mwitu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Baada ya wana wa Israeli kuwa wamepewa maita ni sheria, wakawa wanazifuata kipindi cha manabii, kipindi cha viongozi mbalimbali, kipindi cha makuhani, unaona, waamuzi, tunasema sio viongozi, tunasema waamuzi, walikuwa wanawasimamia wana wa Israeli, walio asilimia kubwa walikuwa wanafuata sheria, na wale ambao walikuwa hawafuati walikuwa wanaadhibiwa kulingana na sheria au torati inavyosema. Lakini kadiri ya muda ule uongozi ukaanza na wenyewe, ukienda kuangalia kwenye wale mafarisayo na masadukayo ambao ndio walikuwa walimu wa sheria, nao wakaanza kupata kutu. Wao ndio wakawa shina la dhambi, wao ndio wakawa wanawapeleka wana wa Israeli kusiko. Ndio kama leo unaona watu wanasherehekea Christmas. Leo by the way leo ni Christmas. Kuna watu wengi hapa wanapita wanaenda kusherehekea Christmas huko juu. Wananiangalia tu hapa. Unaona? Wanasherehekea mambo kabisa ambayo sisi wana wa Israeli tulikuwa tufanye. Ndio maana nakwambia sisi wana wa Israeli tulipopewa sheria tukaanguka, ambayo hiyo inaandikwa inapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati 28, tukaanguka. Moja kati ya mambo ambayo yatatukuta ni kusahau sisi ni wakina nani. Hiyo inamaanisha tutakuwa mataifa. Sasa hivi wewe unajiita Mtanzania, mwingine anajiita Mkongo, lakini sisi ni watu wale wale. Mwingine anajiita Marekani, mwingine anajiita Mjamaika, mwingine anajiita South Africa, mwingine Mkenya, lakini sisi sote ni wana wa Yakobo. Ambao unaenda kwenye Maniga, Wahindi wekundu na Malatino, wengine wanajiita Wahindi wekundu. Na wazungu walipowafundisha, kwa sababu tumeshaona kwamba wazungu ndio yule muovu ambaye amenenwa kwenye Biblia, au kwa Kiingereza tunasema the devil which is the Bible speak of. Baada ya wazungu kuja kutawala kama miaka 500 iliyopita, wakapandikiza shina la mgawanyiko ambalo lilikuwepo toka zamani, toka mfalme Suleiman yafe. Ufalme wa kaskazini wa Israeli na wa kusini ulikuwa upatani.
lakini Esau au wanaojiita leo wazungu walipokuja kutawala wakayafanya mambo yakawa mabaya zaidi. Wakawa wanawaambia wale Wahindi wekundu kwamba nyinyi ni weupe, nyinyi mna samani kuliko hawa maninga, kwa sababu walikuja wakapandika, wakapandikiza kwenye akili za watu, na hiyo unaenda kwenye kipindi cha Renaissance. Unaweza ukaenda nyuma kidogo kipindi cha The Dark Ages, haya mambo yote ya Christmas ambayo ni Santunalia, watu wanasherekea miungu ya Rumi huko. Ngoja tuangalie Google. Ilikuwa ni wanasherehekea tunaita ni sherehe. Anakwambia history ya Christmas. Anakwambia Christmas ilikuwa inasherehekewa December 25. Anakwambia ilikuwa ni siku ya kidini ambayo inasherehekewa dunia nzima kama tamaduni na kwa masuala ya kibiashara. Kadri miaka 2000 watu hapa duniani wamekuwa wakitunza Christmas. Anakwambia Christmas inasherehekewa kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu wa Nazareti, ambao ni kiongozi wa kiroho. Unaona? Anakwambia tamaduni nyingi, anakwambia kama kubadilishana zawadi, kupamba miti, kwenda kanisani, kula pamoja na familia na watu, afu mkimsubiria Santa Claus tualize afike. Imekuwa ikisherekewa Marekani kuanzia mwaka 1870. Christmas sasa ilianzaje? Anakwambia katikati ya winter, ambayo winter ndio sasa hivi tupo. Mboka katikati ya winter, anakwambia ilikuwa kwa muda mrefu ikisherekewa duniani kwa miongo mbalimbali kabla hata Yesu ajaje. Anakwambia watu waliokuwa wanaishi Ulaya mwanzo, unaona, walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa jua. Unaona, walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa jua, ambao hiyo inaenda kwenye kitu tunaita winter solstice. Kwa hiyo ukienda huko tunaita ni Ulaya ya zamani, ukienda sehemu inaitwa Gaul, au tunasema kuna watu walikuwa wanajiita the Celtic, ambao hao walikuwa ni makuhani upande wa kushoto. Hawa jamaa wao walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa jua, au wanasema the birth of light. Wanakwambia tarehe 21 au 22 hiyo ndio siku fupi kuliko siku zote, ambayo ndio inaitwa the winter solstice. Unaona, hapo tunakuwa tunasherehekea jua linapokuwa linarudi, kwa sababu unapoongelea winter unaona, unapoongelea winter tunaongelea siku inakuwa fupi, alafu jua linakuwa yani kwamba siku ya mchana unakuwa mfupi, alafu siku unakuwa mrefu, alafu siku ya baridi. Kwa hiyo kwenye ile 21, 22 mpaka 25 pale sasa ndio jua linaanza kurudi, siku zinaanza kuwa ndefu na watu wanaanza kupata mwanga. Kwa hiyo watu wakawa wanasherehekea, wakawa wanaabudu miungu. Hii yote inaenda kipindi cha Babeli, kipindi cha jamaa anaitwa Nimrod. Ambapo Nimrod alipokufa, unaona, kulikuwa kuna imani ziliendelea kwamba aligeuka akawa jua, hilo jua linalochomoza linaenda kuzama, akawa yeye huyo. Na inaposemekana mke wake Semiramizi alipata mimba, yani wakati Nimrod anakufa akakaa Semiramizi akapata mimba. Watu wanavyosema kwamba yule Tamuzi ambaye ni mtoto wake alikuwa sio mtoto wa Nimrod. Kwa hiyo akaja na namna jinsi gani watu watawaambia kwamba Nimrod ndio hii mimba ni ya kwake. Kwa hiyo akaanza ku,
kwa sababu huyo mama alikuwa na ushawishi sana, akaanza kuongea kwamba Nimrod ndio hilo juu unaloiona na hii mimba niliyopokea ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio mambo ya watu kuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikaanzia hapa, akiwepo Tamuzi, akiwepo mtu mwingine ukienda Egypt. Tukatoka sasa hapo kuna falme mbalimbali tukatoka Egypt. Watu tumetoka Babeli ambao ni kipindi cha Nimrod, tunakuja Egypt. Baada ya Egypt tunakuja Assyria na Babeli ambao ni Babeli tena. Baada ya Babeli tunakuja utawala wa Rumi, ambapo Rumi ilikuwa inasherekewa kama Saturnalia. Unaona, anakuambia watu wengi walikuwa wanasherekea hiki kinaitwa Winter Solstice. Anakuambia ambapo mchana ulikuwa unakuwa mrefu. Kwa tunakuja sasa kwenye Saturnalia. Saturnalia na Christmas, ambapo haya yote ilikuwa ni mambo sawa. Unapokuja kwenye Warumi nao wakaanza na mambo yao, ambapo hapo unaenda kwenye watu wanaoishwa the ancient druid ambao hao ndio nimekuambia walikuwa ni makuhani katika upande wa kushoto. Ona, walikuwa ni makuhani upande wa kushoto, walikuwa wanashirikia katika muda kama huu. Baadaye tunakuja sasa kwenye Rumi, baadaye wakawa wanashirikia kitu tunaita Saturnalia. Anakwambia in Rome where winter were not as harsh as those of the far north, kwamba Rumi zamani ambao wao winter yao haikuwa kali sana kama wale wanaokaa kaskazini. Anakwambia walikuwa wanashirikia wanamwabudu Mungu wa kilimo. Naona, kwa hiyo walikuwa wanaanza wiki ile iliyokuwa inaelekea ile wiki ya mwisho sasa kwenda kwenye winter solstice, ndio wanaanza sherehe zao. Anakuambia Saturnalia, anakuambia ilikuwa ni muda ambao vyakula na vinywaji vilikuwa vingi. Unaona, anakwambia katika miaka ya kwanza Wakristo walikuwa hawasherekei Christmas, walikuwa wanasherekea Easter. Anakwambia kuzaliwa kwa Yesu alikuwa hakisherekewi. Katika karne ya 4 kanisa liliamua kuanza kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini Biblia haitaji kuhusiana na kusherekea au kuzaliwa kwa Yesu. Anakwambia ambayo hii Christmas pia ilikuwa inasherekewa Egypt miaka 432 na England kwenye karne ya 6. Kwa hiyo Christmas na Winter Solstice Festival, and unaona kwamba Christmas inaangukia kwenye kitu kinaitwa Winter Solstice. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo sasa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mambo ya Christmas, kwamba unatakiwa ujue Christmas ni sikukuu ambayo hautakiwi kusherekea. Sio wana wa Israeli hautakiwi kusherekea Christmas. Unaona? Kwa hiyo tuendelee sasa. Anakwambia kitabu cha Yeremia wa 10 nitarudi na kwambie nyumba ya Israeli. Kwa maandiko yanaongea tuna wana wa Israeli hapa. Unaona?